Na mtazamaji, mwanasheria Ndegwa Njiru kutoka Mount Kenya siku ya leo amedhihirisha ya kwamba William Samoei Ruto anachukia familia ya Kenyatta, na kama sio ile katiba ya mwaka wa 2010, William Samoei Ruto sasa hivi angekuwa amewaua Kenyatta family wote na kuchukua mali yao yote na kuiandikisha kwa majina yake. Na kupitia kwa ukurasa wake wa X, Ndegwa Njiru alitweet na kusema ya kwamba had it not been for the 2010 constitution, Ruto would have massacred the Kenyattas and take over their wealth. He will change any institution that has the name of Kenyatta to Ruto. Ruto breathes hate to the Kenyattas and by extension to the Agikuyu community. Na mtazamaji, hivyo ndivyo Ndegwa Njiru alivyo tweet pale kwa ukurasa wake wa X, akisema ya kwamba William Samoei Ruto anachukia familia ya Kenyatta na pia anachukia Wagikuyu kwa jumla. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.